namna hii, maombi yetu yenye Rigija anaendanga kwa mlima akiomba Mungu, Mungu alalangi Mungu. Wakati Rigija alikuwa kwa mlima, Mungu akamtumia malaika akamwambia, unaona kuna uchawi ambaye inakuja na hii uchawi inataka kukufukuza kwa serikali. Rigija akaanza kusense danger mapema, akasema asiposimama atatupwa nje ya serikali. Sasa hivi unaona tumeanza kutingizwa serikali kidogo. Hivi ndio inafaa. Na acha niwaambie mchunge sana. Watu wana hilo sawa. Mtakaa peke yenu. Mimi nasema ukweli. Hawana numbers na wana. Na acha niwaambie kuna wengine hata waendangi kupiga kura. Ati wanasemanga ashapita. Ashapita alafu anaanguka. Sasa saa hiyo utasema Ruto amepita ndio ameanguka zaidi. Tuma na hilo tuwapigangi kura ni bandu peke yao. Yes. Sasa sisi tuna support Rigiji 100%. Eh? Eh. Unaona Rigiji akikomplain akisema kuna mapia na alikuwa anamaanisha mtu kama Farouk Kibet. Akataja pia Duale, akasema wale mauria huko jua kuna kitu alileta kwa hii serikali, akataja kina Kidiki, akaambia pia wetangu laenda mobilize huko kwao. Je, kama kiongozi wa taifa hiyo position ana hold, wewe kama mtu wa Rigiji unaona alifanya vizuri? Alifanya mzuri. Wacha niwaambie wananchi, kila jamii lazima ijipange. Na Rigiji kusema maneno ya Mount Kenya wajipange, wacha niwaambie, na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya for free. Rigiji anawaambia ukweli. Msipojipanga mtapangwa. Wakikuyu awayuko kwa roho ya William Samoei Ruto. Yeye saa hii anapanga mtu mama, sijui eti nimesikia kuna mama mwingine huko kutoka sijui huko Lake Nilot. Ati pia yeye anataka kukuja hapo ati apewe deputy president. Nao majamaa watazemanga wanapiga kura na wapigi. Sasa watu kama Oria, tuongee tu ukweli. Oria kwanza si wa Kenya. Mimi nasemanga ukweli. Mtu amevuka mpaka amekuja hapa pia anapewa chance kubwa ya serikali yenye haina maana. Sisi tunataka maneno kusema ati Wetangula ati aende sijui mimi hapo Rigiji, mimi na Wetangula ni kama maji na haya, hapana, na mafuta. Wetangula sisi tulisema wakati wake umeisha aende nyumbani. Lakini mimi na support Rigiji, maneno anaongea kuhusu one man, one vote, one shilling. Wacha niwaambie wananchi, nyinyi mnajua Wakikuyu ni wengi, Waluya ni wengi. Sisi tukipewa hii pesa ya one man, one vote, one shilling, sisi tutapata maendeleo katika Western. Na kuna mabroka ambao hawataki maendeleo katika Western na wapi? Na huko Mount Kenya. Kama nyinyi hamutaki one man, one vote, one shilling, nani aliwapinga msizae? Mimi nawauliza. Hata Raila Odinga anajua hao sio wengi, lakini ana support. Sababu anajua faida. Wetangula anapinga one man, one vote, one shilling. Sababu yeye anajua ina benefit yeye na bibi yake. Lakini sisi tunaunga mkono kabisa 100%. Na hii injili ya one man, one vote, one shilling, sisi tutasukuma kama wafuasi wa Rigiji. Na hakuna mtu atatupinga. Na wewe ukitupinga, wewe jua napinga hii inji. Deputy President is part of this country. Na hakuna mahali anaenda. Na hakuna mtu atamutoa hapo. Na 2027 atakuwa hapo. Mane Farouk Kibet ni mtu wa mkono wa Ruto. Kwanza Farouk Kibet, mimi nashindwanga mtu kama Farouk Kibet. Farouk Kibet kwanza anatumia flag ya Kenya na asisi minister, yesi mbunge. Farouk Kibet, kitu ya kwanza, hajai pigiwa kura. Amepigwa mara moja MCA. Hajui uchungu wa kupigiwa kura na kuanguka. Yeye ni mtu tu wa kuchukua kifagio na kufuakia ofisi ya William Ruto. Sasa huyo ni mtu wa kuongelelea. Ni mtu hata ana maana. Akona maana gani hii Kenya? Ana represent nani? Ana represent William Ruto, sio sisi. Sisi tunakuwa represent, hata MCA anashinda Farouk Kibet. Juu ana represent watu. Huyo ana represent Ruto na bibi yake kwa nyumba. Hakuna mtu mwingine Farouk Kibet ana represent. Sasa hata sina haja na Farouk mimi. Mimi niko na haja na utu vijana tudogo tudogo tunaongea vibaya kuhusu Rigiji. Utu tudogo tudogo. Kwanza watuambie share zao ni ngapi kwa UDA na walileta kura ngapi? Pesa ngapi walieka hapo ya campaign? Ndio hiyo chama ikakuwa chama. Bwana msicheze.
we Rigiji alitumia more than 3 billion kuweza kufufua UDA. Wana kuja hapo naanza kupiga mdomo haina maana. Muturudishie sahi 3 billion sahi. Muone hiyo chama kama ianguki. Hata Ruta atasema salala. Huyu jamaa alikuwa amenishikilia mahali inafaa. We kama mlikabani ichungwa anaendaga state house. Anapewa pesa ya harambee. Ana pesa yake ya kutoa harambee. Didi Nyoro the same. Kaka kijana kako Kimilili pia hako kanapewa pesa kusumbua kutembea tembea tu huko Bungoma na pesa ya county kuja hapa kutusumbua. Chama cha UDA Rigathi Gachagua hatoki. Na kama wewe unataka kuleta noma, leta noma tupatane na wewe. Na tuko kwa hiyo chama cha lazima. Na ukuta utakuja kututoa. Asanteni. Rajio sasa pia watu wanasema kwamba watu wametaja kina Ichungwa wanatumiwa na Gachagua hataki kufeza Ruto. Wote tuliona akifrustratiwa na ndege na Duale kama CS anatumia ndege ya military. Sasa wanasema shida ni Ruto. Hakuna maneno, mimi ninajua hakuna maneno ati shida ni William Ruto. Awa, shida ya William Ruto ni moja. William Ruto hatakangi mtu sharp. Mtu wako na akili anaona mbali. Gachagua ni sharp. Uno Gachagua za sharp person. Gachagua ni msomi. Gachagua za moja. Gachagua is a sharp man. Yes. Na Gachagua ameona mbele. Tena anasikia malalamiko ya wananchi. Sasa hii Gachagua anasikiza ground. Anasikiza ground. Ground inasema nini? Inasema nini? Acha nikwambie. Hebu Gachagua ana ngoja. Hawa mwezi wa kwanza huu mwaka hao walituambia Gachagua hajasoma. Gachagua hajasoma, ajui kuvaa. Sasa hii wanasema Gachagua ni sharp. Wacheni kudanganya watu. Hiyo mambo ya kutafuta pesa kwa wanasiasa, tafundeni njia nyingine. Mimi nakwambia Deno, hakuna kivile unaweza tuambia ati Gachagua hajasoma, sijui nini nini. Mwezi wa kwanza, zaini mwezi wa sita, anatuambia Gachagua hajasoma, Gachagua ni mshapa amesoma. Msitudanganye, si ni politics ya nini? Politics fanya politics. Mambo ya masomo si politics. Usitudanganye hapa. Usitudanganye hapa bana. Alikata ujuzi. Hiyo fanyeni kitu kingine bana. Rigidia kuna dipa. Kwa sababu tutachukua ile video yako ya mwezi wa kwanza, tukompea na ya hii sahihi. Tuone kama unasema ukweli. Wewe ndio unatudanganya. Mara uko UDA, mara uko Tawe, mara uko Azimio. Usitudanganye hapa. Hii ni Jakaranda. Tunataka mwenye ako na msimamo. Kama una msimamo utuambie. Ati Gachagua ni mshap na unasema yeye ni mjinga mwezi wa kwa. Wewe usitudanganye hapa. Wacha niwaambie wananchi. Ninajua huyu unajua acha niwaambie wananchi. Paka kukuwe na pingamizi. Na hata mnaona amekuja kunipinga. Lakini mimi nataka kusema Gachagua is a sharp person. Yes. Na mtu mwenye hataki Rigathi Gachagua sababu Gachagua ameona mbele. Gachagua mimi tuliongea na yeye. Akaniuliza ground iko aje, nikamwambia ground ni mbaya kwa William Ruto. Akaniambia ground iko hivyo. Hebu nishuke nisikize. Gachagua vile alifika kwa ground, akajua ground ni mbaya. Sasa saa hii anafuata vile watu wanasema. Vile watu wanasema. Na hiyo ndio kiongozi sisi tunahitaji. Kiongozi wa kusikiza wananchi wanasema nini. Rigathi Gachagua sisi tuko tayari kumsupport. Lakini ground gani na ground yake ni Mathira na Karatina. Wacha niwaambie hiyo propaganda hiyo ati Rigathi Gachagua sijui ati ni mtu mkabila. Wacha niwaambie Rigathi Gachagua si mtu wa ukabila. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa kule Trans Nzoia akiwa akiwa askari huko amevaa uniform dio. Sasa wewe nakuuliza, unaweza kuwa dio mahali penye kabila yako yuko? Bwana muache ukora yenu. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye sio mkabila yoyote. Na wacha nikuambie, mimi hata ukiniita villager, kuna shida gani? Haina shida. Kuna shida gani? Kura inaanza huko chini. Hata William Ruto sa alikuwa villager. Hasla. Hata ID yake inasoma wapi? Village. Sinasoma kwa village. Sub location ndio huko. Sasa wewe unakuja hapa, kwani ID yako imeandikwa wapi? Zimeandikwa mahali umetoka. Kwanza ukitaka mzuri lazima uanzie nyumbani. Ushikanishe jamii yako. Ndio ukuje usimame juu ya meza. Na sisi tumesema wakati Mount Kenya wanaongea huko
kuhusu maneno ya kuunganisha watu. Hata sisi kule Western tunaongea maneno ya kuunganisha watu wetu ili tukae kwa meza kubwa. So Rigiji yako right. Yes. Na sisi tutaendelea kusupport Rigiji mpaka tukae kwa hiyo meza. Na kwanza 2027 mtu akituchezea sana akiendelea kupiga Rigiji, mimi nataka kuambia tutakawa hiyo UDA katikati. Kila mtu aende na share yake, chama isambaratike, tuunde chama ingine. Asanteni sana. Thank you.